lazima washikwe, wakuwe accountable. Hii pesa ulipeleka wapi, ulifanya nini. Hizo ndo vitu na hope zitaweza kutusaidia sisi wengine kotini. Ye, naona stories juu ati kuna watu wanataka kuria point watu wengine. Hakuna mambo za dialogue tutaki. Juu hapana, cha tukatae tu, lakini afanye kazi yake venye inafaa. Kama president afanye kazi yake venye inafaa. Hiyo inakuwaje tuongo nguvu kama kawaida? Mimi najulikana kama Kaka J, na yeye ni Kaka J. Ni kati ya vitu ambavyo kwa kweli vinazidi kuletea taarifa ambazo zinazidi kupepea kwenye mitandao ya kijamii. Na hivi leo tuli hang out na vijana ambao wanazidi kujituma ili kuweza kuhakikisha kwamba Kenya yetu iko imara. Ningependa tuweze kupiga introduction ya kwake ili tuweze kujua inakuwaje. Mambo vipi? Kwa salama sana. Jonito from Zoza Podcast. Mimi ni co-founder ama founder wa Zoza Podcast. Tunapiga mambo za kawaida, mambo zinaendelea. Na pia tuko na sportscast pia. Tunapiga mambo za mchezo, kadanda, Kenya na Ulaya pia. Yeah. Bwana, nimekupata kwenye event fulani hapa, nikiangalia ni event ya vijana wadogo. Je, wewe mwenyewe umejipataje hapa? Niliitwa kama panelist na Joan ndo mwenye hii event. Tumekuwa na session fulani pale, tume advise watu kila kitu about branding nini. Na ime wame take few notes, tume consult na wengine tukawasaidia. Naona imekuwa very successful event. Sio. Labda kwa mtazamaji ambaye labda anaisikia event hii kwa mara ya kwanza, ningependa tu uweze kuzungumzia kwa kifupi event ilikuwa inahusu nini haswa kwa vijana wadogo. So hii ni Youth Expo. Tunajua Youth Expo kuna watu wenye ni startups, hawezi enda kulipia space ya zile za KICC, sijui za wapi, za Sarit. Sa hii ni yenye sisi kama Gen Z, kama uko na biashara inataka kuanza, sisi wenyewe tunakuja kusupport. Mimi kama Zoza Podcast nakuja kuelezea venye unaweza fanya brand yako ishoot, uweze kujiposition vizuri, strategies zenye unaweza piga, side zote, side entertainment na side ya sports. So kwa mfano tukizungumzia ile podcast ya kwako, je, unahisi kwamba mtu akitaka kuanza kitu kama kile, ungependa kumadvise nini kijana mdogo pale? Aanze, usifikirie mambo ya sijui audience wenye utakapcha ama sijui pesa. Usiangalie pesa. Jumi lilianzia hii kitu kama hobby. Ile tunapatana na marafiki wangu, tunapiga story, inabamba, kitu inachacha, tunaona si kitu tunaweza record. Acha tu record tu. Palita tufikisha ni sawa. Unaona sasa hii imetufikisha sasa hii, numbers wise Instagram tuko na numbers kubwa, TikTok tuko na numbers kubwa. Around September last year tukaanza ya mpira, vile season ilianza, tumeweka tournaments mbili sasa hii ime grow. So anza tu, lakini usiache. Objective yako isikue kutafuta do. Ni ujibambe. Kama ujibambe, haitaenda mbali, but jibambe. Kaa ni kitu na jibamba, kitu yenye unaweza itwa kila siku, jibambe. Bwana, sasa hivi kuna story ambazo zinaendelea kwenye mtaa nchi yetu ya Kenya, vijana wamejitokeza kusema kwamba hawataki hiki na kile na kile. Wewe umetaja kwamba wewe ni Gen Z, miongoni mwa uko kwa ile group ya vijana ambao wanataka ku advocate some issues hapa nje kwenye government. Labda ningependa tuzungumzie swala hili kidogo. Je, unahisi kwamba tunafaa kufanyaje? Kidogo tuliendea maandamano. Tukaweka hashtag, tulikuwa na placards reject finance bill. Lakini sasa hivi venye tunaona CS katolewa, tumefurahi, lakini au CS wenyewe alishalipa pesa yao, unaona? Inspector Koome ndio ametoka. But anafaa kuholdiwa accountable kwa vitu zenye zimefanyika. Unaona? Pia ma CS hizo, ukiangalia sasa hivi kumekongana hizo meetings fulani, kama ya Governor Isiolo alitumia mita moja kununua kreti ya soda, unaona? Kuna vitu lazima washikwe, wakuwe accountable. Hii pesa ulipeleka wapi, ulifanya nini? Hizo ndio vitu na hope
zitaweza kutusaidia sisi. Juu unaona kuna kijana mdogo saa hii anaenda kuingia university. Hajapata ID yake. Na bila ID unawezi pata HELB. Unaona pia ID inakawia. So ukiangalia huyu kijana anaweza kosa kuingia September intake. Asipoingia September intake na anafaa kulipwa na government. Unaona huyu kijana umemfail. So vitu zenye unafaa kuangalia kwa vijana. Vitu kama hizo. Na pia wenye wanatoka waingie kotini. Ye naona stories juu ati kuna watu wanataka kureappoint watu wengine. Hakuna, hiyo ni story za propaganda hizo, hakuna story guys. Sajaba, ukiulizwa kwa mfano, kati ya wale masias ambao kwa kweli waliweza kupelekwa nyumbani, ni upi mbaya unahisi kwamba rais atapotangaza haki tena warudishwe? Hakuna, wote waende. Hata Murkomen? Hakuna, hey, waende wote, wafagie wote. Mambo za dialogue hatutaki. Hapana, cha tukatae tu. Lakini afanye kazi yake venye inafaa. Kama president, afanye kazi yake venye inafaa. Kukuwe na due diligence. Andika mtu mwenye anajua hiyo kazi. Bwana, tukimalizia, nataka utie jambo kwa vijana kule nje ambao labda anakutazamia kwenye shughuli hii nzima ya art. Naweza taka hii shughuli, naweza taka Wakenya wengi waweze kuappreciate hizi mambo za podcast, mambo za mpira, tuko na tournaments, hizi ma live show, hata podcast zingine zimeweka, waende wa support. Wakisupport pia inatumotivate si wenyewe. Sisi kama creators inatumotivate. So tunaweza piga juu side ya podcasters wanapiga collaborations, tunajengana si wenyewe. So kama tunaweza jengana si wenyewe, pia hawa Kenya wengine watu support, tunaweza songa mbali. Tusaidiane tu. Unaona Gen Z tuko pamoja si wote. Tunasaidiana pole pole. Hivyo hivyo hadi 2027. Nyama mwingi. Sidhani kama tumeweza kuzungumzia masuala yote. Kama mwenzangu kule nyuma kuna jambo ungependa kuongezea? Tukimalizia kabisa, unahisi kwamba kuna jambo ambalo hatujaweza kulizungumzia labda? Naweza taka tuendelee tufocus na kufuata football ya Kenya. Si ya KPL pekee. Pia division 1, kuna NSL, kuna division 2, kuna county. Tufuatilie hizo, mtoke hizo magame support. Mimi ni player pia. Kuna ile support mkipata kama player, pia utajituma kwa grao. So naweza taka to appreciate Kenyan football. Si mbaya venye watu wanasemanga. Na tukimalizia, wanaweza nipata Zoza podcast, social zote, Zoza podcast, YouTube, kila mahali. Na personal yangu ni John Tombogo, nimeshukuru sana. Shukrani sana kwa muda wako, niseme kwamba asante kwa kuweza kuwapa vijana wadogo motisha kule nyumbani. Hadi wakati mwingine bwana, tunaomba ku sign out.